I'm here with who? Angels. Tunafanya nini? What are we doing? Atoms. Sit nenda. Nini? I know. English ya ko ni mbaya. Na imagine nilikuwa nataka kwenda riara. Sikia, nipe dea. Nipe dea. The fuck? About people. About people. She's can kenya na safra nisi yungi na safra. Bado unakwaga na ile sauti? Yes. Kale kawa kauti. Kauti ndio. Ile benzio mbali. Sindia. It's a God given name. Yeah. It makes you feel that's Iraq. Editing. What the fuck? Kata hii tuko kwa family. What even is that? What even is that? Actually, Jinga, what is that even? What even is that? It's been broken. Send it. Because you're doing the list. Nimeanza. Acha ujinga.